Ulikuwa unasema nini Gaucho? Nimesema Raila Odinga ndiye amefanya tufike. Credit imeisha nikubaie. Credit imeisha. Nikutumia credit. Kwa nini? Si nimeona ni kama hujasikiza ground wajakupea pesa. Simu ikikatika zimekatika. Kwa nini unaumwa sana nikikuwa na hao watu? Nimeumwa kwa sababu Raila Odinga ndiye amekupea jina. Na sasa amefanya unaishi mzuri. Raila amekutoa Soweto, mali ulikuwa unakaa kwa nyumba ya 450. Kwani sasa inakaa wapi kama? Sasa leo unazika masikio eti alama ya ODM ni ya kuzika masikio. Sasa inakaa Karen. So mimi nimekuambia tu ndugu yangu uenda tu poa, lakini nasema chunga siasa, usikue kama malaya pande hii kesho kutwa. Mimi nakaa Karen. Unazunguka tu. Mimi ukizunguka hivi Gaucho acha nikwambie. Ukizunguka hivi na bibi yako anaweza zunguka kwa watu waje. Gaucho acha nikwambie kitu. Kama wewe unazunguka kwa wanaume hivi na wewe bibi yako unatarajia bibi yako kwa leo kwako. Wewe sikia. Wachanga kuongelea mtu naweka familia. Nimekuambia tu kwa sababu tunaongea usikue mtu ambaye Raila ndiye amekupea jina. Leo Raila amefanya ukajulikana, supporters wa Odinga amefanya. Hakuna supporters wamekusupport kuliko supporters wa Odinga. Kuanzia inawea, kuanzia vikombe, kuanzia nyumba. Unaona mpaka ukadanganya nyumba imechomeka, Raila Odinga supporters wake kakujengea. Leo unaenda kushika masikio na kitu. Kama kuna chama ya ODM imekuwa na alama ya kushika masikio. Kama kuna mtu naheshimu hii Kenya ni Raila Amolo Odinga. Huyo mheshimu, hiyo ni kuheshimiana ya kutaka ukule pande pote. Wa siasa hii na utapasuka. Na mimi kwenda kula pande hii matako yako itapasuka. Haina shida. Wacha ipasuke. Mwanaume sasa kila mtu ana choice yake. Ingekuwa mwanaume anashika mimi ungekuwa na mimi mpaka ile sura mbaya kama nikikuja kusupport Ruto kuna kitu itabadilika kando na saa hii. Na si Ruto hata kama hujabadilisha, mimi nimesema tu kuwa mtu loyal, usikuwa unakula huko na huko. Mimi niko loyal kwa upinzani, hapo ndio niko. Na uweze nitoa. So kiongozi yako ni Gachagua. Kiongozi yako ni Gachagua. Hata anaweza kuwa anatembea, anaweza kuwa Eugene Wamalwa. Lakini nakuuliza upinzani ni wengi. Lakini mimi nakuuliza wewe mwenyewe uweze jitetea. Unataka kutetea Wakenya aje? Kama kutetea tumbo yako na bibi yako inafanya uzunguke leo huko kwa natembea, kesho huko kwa Salasia, kesho hiyo nyingine huko kwa Kioni, kesho hiyo nyingine huko kwa Joho, kwa tumbo moja. Sasa unataka kutetea Mkenya mgani? Wacha madharau. Mimi nakwambia si madharau. Mimi nimekuambia ndugu yangu kuwa na stand. Ungekuwa mwanamke ungekuwa na mimba mpaka ya sura mbaya kama ya Gachagua. Ungeongezeka na sura yako. Alama ya ODM mnajiunga ni machungwa. Kumbe inakuanga na kushika masikio. Naweza shika masikio kwa watu wa Gorera Ward. So ulikuwa unashika masikio hapo Gorera Ward. Ndugu yangu njia yako itakupea sumu. Hata wewe si kila mtu kama Sudi ambaye alikupea 700,000 alafu kesho kamtusi. Hiyo 700 ilikuuma sana. Mimi naweza kupea hiyo kama naweza kupea kila siku wewe kila siku unasemanga 700. Ni kweli. Juzi wenye ulipea almost 30,000 na support serikali, nani aliniambia? Nilimpea 50 na siku mpea juu support nilimpea. Sisi tunaongea mambo ya 30 50 mimi nilimpea 50 ndio muulize. Mimi niliona 30. Haina shida. Wewe mwenyewe umekuwa rafiki yake muda mrefu, ulipata 700,000 ulimpea 1,000. Alisema 30. Lakini wewe mwenyewe uko rafiki ya Omoza, hata wakati ulikuwa mtoto wake alikuwa mgonjwa, Omoza alikuwa na shida na wewe kwa hospitali. Ulimpea hata shilingi, ulimpea hata 500 ya kununua tu maembe. In fact hata nilimpea 200, acha 500. Ulimpea 200. Ulimpea na 100 hivi ya kupanda gari. Nilimpea 200. Lakini mimi yote sitaki kuingilia huko, ile nataka kuambia kama ndugu yako ambaye wewe ni mzee kuniliko. Wewe sio ndugu yangu. Na kama ndugu yangu. Ndugu yangu ya kwamba siasa inataka stand or else. Nimeacha ushauri. Siku moja utapigwa koti. Unaona hizo nguo unavaa kama ya Mbutalika kama Gachagua ambao mlisoma naye hapo. Haina shida. Siku moja utapigwa hiyo koti yote iraruke. Haina shida. Unaona hii mambo unafikiri hao watu wote ni watu wenye. Unaenda leo unakula, unajua sio umeenda kukula lazima iko kitu unaongea hapo. Kuja mnipige. Ukienda kukutana na mtu mwingine iko kitu unaongea hapo kuhusu ile mali umetoka. Ili upewe sasa hiyo. Kuja unipige. Mimi siwezi kupiga, lakini na kuadvise kama wewe